kuweza kumtafuta Buzel, na anawekewa tena Awol Buzel Medina. Kina anakwenda kuslide kuzuia mpira ule ambao bado uko kwa CBE. Medina anajaza ndani, cross wickele. What a beautiful goal kutoka kwa Abera Loza, yule yule anawatanguliza CBE katika utaratibu ule ule. Nipe nikupe ya yeye Abera Loza pamoja na Medina. Bao lake la 11 bench hili la CBE. Wanapiga makofi anasema kazi nzuri na hodha. Ilikuwa ni gusa nikuguse. Na hili ndio bao, assist nzuri kweli kweli kutoka kwa Medina au kwenda kwa Loza Abera, na akajitwisha ule mpira kwenda kuwa goli la kwanza, goli la kuongoza. Assist nzuri kweli kweli. Mpira umetoka mbali pembeni. Na wanabaki kulaumiana tu pengine safu ya ulinzi ya AS Kigali Judith pamoja atiswa swawe mebet. Hege anawekwa chini, inakuwa ni faida kwa CBE. Amefanya foul uwanja upande wa AS Kigali. Kini hii Sabe ameinua mpira ule. Asabe! Fantastic! Fantastic! Fantastic free kick. Muso Gila Sabe anafanya CBE kuwa na furaha zaidi katika wakati huu. Ni nadra sana kushuhudia mchezaji mbali na Medina ama Loza Bera kufunga goli katika kikosi hiki. Vipimo vyake hii inafanana kabisa na wall breaker. Aliinua juu kwa vipimo kwamba itakwenda itamshinda tu Judith Nyiraba pendavyo. Na hawa ndio CBE Asphalt Mbet. Pasi imekataa kupenya, la taifa amenawa. Ni mapema sana kusema kwamba watabaki kuwa nafasi ya 4, bado kuna dakika 45 nyingine kabisa. Lakini kwa hiki kinachotokea na hizi free kick, kilinganisha namna ambavyo CBE wamekuwa na wapigaji wazuri, dua ziongezeke nchini Rwanda. Pana shaka dua ziongezeke. Akijipanga kukabiliana na free kick hii. Medina ameiacha ikaileweka. My God! Ni free kick nyingine ya ajabu na nzuri sana. Kasa Aregash ameona naye alipe, akaona wivu Muso Gila Sabe kufunga kwa free kick. Akasema hapana, na mimi ngoja niwashangaze. Anamwacha hoi Zawadi Sanase, anabaki na maswali, mbona wenzangu wanafunga mimi sifungi? Inakwenda kuwa ni half time ambao ni ngumu sana kwa Judith Yerawashisi. Haelewi nini kimetokea. What a free kick! Vipimo vizuri pale pale katika mtambao panya. Alijaribu kuruka Judith, lakini mambo akawa magumu, namna ambavyo kasi nguvu ile shuti, mambo yakawa ni magumu kweli kweli kwa upande wa AS Kigali. Ni women to women, imewekwa hii hapa. Zawadi Sanase imebaniwa ile na Amare Dane, inakuwa ni kona. Kisa ndani ya box na yunganisha ile. Oh! Own goal. Waliletewa kashkash. Muso Gila Sabe ameamua kurudisha pole baada ya kuwafunga kwa free kick sambamba na kina Sifa Gloria Nibaguire. Ni kama amerejesha matumaini kwa AS Kigali. Alipambana Sifa Gloria Nibaguire, lakini alichokuja kukifanya katika kuzuia Muso Gila Sabe ni kujaribu makali ya upanga kwa shingo ya kwake mwenyewe. Ukisikia ajali kazini, basi ndio hii ajali ambayo imemkuta Muso Gila ya kujifunga, hali ambayo kamtia tabu. CBE hili hapa ilikuwa ni free kick moja mashara, free kick mucharabu sana, akashindwa kucheza Judith Nyirabashisi. Na anakwenda